Ebana, kama kawaida, habari 254 itabaki kuwa channel ya mabingwa. Tunakuletea matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa na maanisha Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunaangazia habari ambazo zinachipuka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi jirani ya Uganda na nchi ya Kenya. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuliangazia video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na jamaa ambaye anajulikana kama Haji Manara, ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Sasa Haji Manara amepost video moja ya mbunge wa jimbo la Kawe ambaye anajulikana kama Gwajima. Sasa kwenye video hii inasemekana kuwa Gwajima amemfufua mwanadada fulani ambaye alikuwa amefariki dunia. Sasa kwenye video hii inamuonyesha mwanadada huyu kama ameanguka chini kwenye kanisa, alafu mchungaji Gwajima ama mbunge Gwajima anaenda kule anamtomasa tomasa, alafu anamuombea na mwanadada huyu anafufuka. Kwa hiyo Haji Manara ni kama amecharuka na kukasirishwa na ujumbe ambao video hii ilikuwa inaleta kwenye jamii. Sasa ameandika jumbe fulani kwenye mtandao wa Insta kuonyesha kuwa amekwazwa na kile ambacho video hii inajaribu kuleta kwenye jamii. Haji Manara ameandika hivi: kuna vitu vinaendelea Tanzania, inabidi tujitafakari. Na waheshimu sana viongozi wa dini, na namheshimu sana mheshimiwa Gwajima kama mbunge wangu wa jimbo la Kawe ambalo mimi ni mkazi wake. Lakini hii ya kufufuana kisanii hivi ni kujenga taifa la ovyo la baadaye, na itakuja kuzalisha raia wa ajabu ajabu watakaokosa maadili. Kwanza, huo sio umri wa mtoto kusoma nursery school, lakini why asitusaidie kumfufua Mwalimu Nyerere au Magufuli na kina mzee Mwinyi na Karume? Kiukweli nilipoona hii klipu imenitoa mood yangu yote ya holiday, bad luck. Miujiza hii inafanywa na mtu mwenye dhamana ya kutunga sheria, mbunge na mtu aliyeaminiwa. Kaandika so sad walaya, lafu akaeka emoji ya mtu ambaye amekasirika. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Haji Manara. Ikumbukwe ya kuwa Haji Manara ni jamaa ambaye huwa ana uoga kujieleza. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti hii ambayo imewekwa na Haji Manara. Sasa Haji Manara amekwazwa zaidi na kile ambacho ameona inafanyika kwenye video hii, ikisemekana ya kuwa mbunge wa Kawe ambaye anajulikana kama mheshimiwa Gwajima amefanikiwa kumfufua mwanadada fulani kwenye kanisa. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Mwarabu TZ7 amesema hii ndio maana halisi ya both team to score. Alafu akaeka emoji ya mtu ambaye anacheka na emoji ya makopa ambayo imepasuka. Makata underscore TZ17 anasema, na aliyefufuliwa ataolewa kweli? Nani atamuoa marehemu aliyefufuka? We huogopi? Alafu akaeka emoji ya kucheka. Kuna mgina ambaye anajulikana kama Thomas Bon Rich amesema isitoshe kusema Mungu mkubwa. Alafu Man Plug 02 amesema, bwana Haji, hii meza unayogusa ina vinywaji vya dhamana sana. Bana, kwenye video hii Gwajima anaonekana kwenye kanisa akizunguka zunguka na mwanadada huyu ambaye inasemekana kuwa amefanikiwa kumfufua. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Aaron Lucas Francis anasema, Haji Manara, huamini katika ufufuo wa wafu? Ngoja nikupe shule ya bure. Ingekuwa mwanao ndio kufufuliwa, ungeendandika ujumbe huu? Sasa huyu amemuuliza swali. Veterinary Nursery School. Sawa, swali lilikuwa amefia shuleni kwenu na sio alikuwa anasoma shuleni kwenu? Lakini mtu akifariki mnabeba maiti kupeleka kanisani au mnaanza polisi? Na kwa sababu mtoto huyu amefufuliwa, basi ni muhimu akajitokeza kueleza aliyokufa alienda wapi. Ila mimi najua kila kitu kina pangwa na Mungu. Kila laheri wanakawe. Alafu akamtag Haji Manara. Kwa hiyo ni video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha mheshimiwa Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe. Inasemekana ya kuwa amefanikiwa kumfufua mwanadada fulani ambaye
alipoteza ufahamu. Kwa hiyo Haji Manara anajaribu tu kuoji. Kuna uwezekano mtu anaweza fufuliwa kweli? Na kama huyu ni mbunge ambaye anahusika kwenye kutunga sheria na anafanya vitu kama hivi, inaonekana kuwa kuna imani ambayo wananchi wa sehemu za Kawe watakuwa wamepoteza kwa Mheshimiwa Gwajima. Kwa hiyo ni habari ambazo unazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, diangalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Michael Were Muhusia, Bonga Tube, Fazul Halid na Habari 254 TV.